Kwa jina mimi naitwa Joseph Wegesa Wangubo, mkazi wa kijiji cha Nyangoto, wilayani Tarime, kata ya Matongo. Kiwaomba viongozi wangu wa nchi muweze kumsaidia. Mimi nina nyumbani kwetu, nilipozaliwa nyumbani kwetu. Badala yake kampuni kaja kutuomba ardhi kwa ajili ya kupisha kufanya shughuli za maendeleo. Sisi wananchi tulikuwa tunaishi kwa ile, tukakubali kwa sababu ni swala kimaendeleo. Tulipofika kwenye malipo, mkurugenzi akawa anataka theluthi ya ile pesa. Mimi nikakubali, sikatai kubishana, viongozi nikakubali, sawa, hiyo theluthi moja mimi nitakupa Solomoni. Tulipofika kwa kampuni wakati wanataka kunipa, Solomoni akawa anataka ile pesa iende kwake moja kwa moja. Lakini sasa mimi sikuwa nimekataa, lakini kampuni wakasema hawezi kutoa pesa ya mtu kumpa mkurugenzi isiyokuwa na maelezo. Hiyo ndio shida tuliona mimi na mkurugenzi, mpaka leo nateseka, nataabika, natafutwa, mara napigwa na mapolisi, na nyanyaswa, natengenezwa kila aina ya mitihani. Nenda dhambi gani au nimekosa kosa gani la kisheria kwa kudai haki kupita kwenye sheria? Mahakama imeamua, tumeenda ofisi ya Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma. Mkurugenzi amesema hata kuwa na pingamizi lolote kwenye malipo yangu. Ina maana mimi na wao tuna mgogoro kwenye malipo. Tumefika mgodini ili nipewe stahiki zangu, anasema yeye lazima ile pesa ipitie kwake. Watu wa mgodi wamekataa. Rais, naomba unisikilize kwa jicho la huruma. Na mimi nimezaliwa, na mimi nahitaji maisha. Ile ni haki yangu mimi. Nimeshinda. Mkuu wa wilaya analijua, mkuu wa mkoa anajua, TAKUKURU makao makuu anajua, Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma wanajua. Mama, tusaidie. Sisi wananchi tunaona tumekuja kwako kuomba hii haki. Si kwamba mimi ndo mjanja sana, hapana. Ni baadhi ya wananchi tunaoteseka tunafika nafasi hii, lakini Watanzania wengi tunateswa na watu wako wa chini. Mimi nimefuatilia kwa karibu sana hii issue, na nimeifuatilia na kubaini mambo haya yote. Kulikuwa na mambo mengi katikati yanakwenda ndivyo sivyo. Mpaka mara ya mwisho aliwekwa ndani pale polisi pale Nyamwaga Aisha. Sasa mimi niombe, kwa sababu haki ilikwisha kutolewa na mahakama ilishaamua kwamba ardhi ile, kipande kile cha ardhi kisikamatwe. Sasa mtu mwingine bado anang'ang'ania, na kwa hiyo mgogoro sasa inaonekana unahama kwenye hali halisi, unakuwa mgogoro baina ya mamlaka hiyo ya halmashauri pamoja na Wegesa Wangubo. Mimi nalaani sana, cha kwanza nalaani sana maamuzi ambayo yanakuja kinyume na maelekezo ya mahakama, lakini cha muhimu zaidi naiomba mamlaka, serikali kuu ichukue hatua namna ya kutatua hivyo vizingiti vinavyowekwa na halmashauri ya Tarime. Salama tu. Bali zako. Huyo mimi siwezi kuongea naye kwenye chombo cha habari kwa sababu alishanichafua kwenye vyombo vya habari na nishampeleka mahakamani.